Mtazamaji wa TNG, of course, jina langu mimi Omache na karibu kwenye TNG taarifa zetu. Na sasa hivi kaunti ya Kisii basi itakuwa ni moja ipo kati ya kaunti ambazo zitakuwa mbele. Manake leo hii habari njema tokea kaunti ya Kisii ni kwamba serikali ya UK and of course na ile ya kaunti ya Kisii basi zimeafikia na leo hii kiwanja cha avocado processing kimezinduliwa rasmi, ambacho kiliongozwa na UK's commissioner hapa nchini Kenya Marriott akiwa pamoja na governor county wa Kisii governor Paul Simba Arati. Wameweza kuzindua katika eneo la ATC na kuweza kufungua kiwanja hicho ambacho kitakuwa kinakuja kununua avocado kwa wakazi wa kaunti ya Kisii na kaunti jirani zote katika eneo la ATC, ambapo zitakuwa zinakuwa processed na kisha kufanyika na zile mambo mengine ambayo zitakachokuwa zikitumika. Jamani, ni taarifa njema zaidi kwa wakulima wa Kisii kwa jumla na kaunti jirani, ambapo nafahamu pia watafaidika pale, manake hazitakuwa na ubaguzi ni avocado za nani zitakuwa zinafika pale. And of course ndio tu baadhi ya masuala ambayo amekuwa mekijeri, nitakuwa nakufahamisha zaidi. Endelea kusubscribe. Jamani vijana, hii ni fursa tu ambayo imejitokeza pale. Enda jitafutie kazi. Jina langu ni Omache, nitakuwa narejea na taarifa zaidi.